Kimbikimbi hapo. Yo man, yo. Kula miwa, kula miwa, jeri italipa. Jeri kula miwa italipa. Unaona hata jeri anakasirika akiona mkute. Kazi ni rahisi sana. Kazi yetu ni kupanda na kulisha punda. Punda ni kitu yenye sahihi na kufanya kazi mingi. Watu wa bodaboda unaona wanazuba hapa wanasukuma pikipiki. Sasa hivi wako jole, onje, onje. Oh, onje, onje wachana, onje, onje. Onje, onje. Onje, njeri, njeri. Huyu punda anaitwa Njeri. Nimempatia jina ya Njeri sababu wasichana wa Kikuyu ni wasichana hard working lady. Wanafanya kazi na bidii ndio maana ukipatia punda jina ya Njeri. Oh, onje. Onje. Wewe mjukuu punda wa jeneza. Punda isiku inajeneza. Sasa hiyo ndio maana nimeipatia hiyo jina. Asanteni sana. Njeri twende. Eh? Ndeni sasa. Wewe unani Njeri atakuwa mtu. Oje, nyinyi mtakula njaa na mkiona mnaona mnaumia sana kojoleni pikipiki. Njome. Na hii punda yangu tunaenda nayo state house kesho. Tunaenda kuambia Ruto malalamizi yetu. Na mimi naambia watu wenye wanasema Raila Odinga aongee. Raila Odinga siongee. Wenye wanataka kuongea waambie mama zao wenye aliwazao waongelee. Baba nyamaza. Watu wazimio. Mtu kama babu wino sifuna saka nani sakaja sindwe pepo mbaya. Mtu yeyote wa Azimio. Watu kama kina babu wino wasiongee. Akina Milo Diambo wanyamaze. Sasa hii Wakenya wakule matako yao na kiburi yao. Sasa hii kila mtu akule kura mali alipiga kura. Tumechoka. Round nyingine wakisema mpige kura. Tokeni mkijua mnapigia Mungu. Endeni mpigie Raila kura. Raila angepigiwa kura saa hii ningekuwa na 6000. Siyekuwa natembea na punda. Mimi ni mwana. Onje, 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 tulia. Najua wewe ni Prado gari mpya saa hii. Bado unateza kwa soko. Tulia Njeri. Baji. Njeri ni baji hata kaje bwana. Kaje bwana. Kaje bwana. Sio sahihi. Orels, wacheni tuende tutafute kazi. Haya. Oh, oh, onje, onje. Njeri, Njeri. Njeri, Njeri, Njeri. Badai, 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 badai,